mwenyewe right now. So kwa sababu mitaa imetuamini na kutupa kipaza, na leo niruhusu nikuletee historia nzima ya mwanamuziki Chrisbrown. So Chrisbrown kwa majina matatu anaitwa Christopher Maurice Brown. Mchizi kazaliwa Mei 5 mwaka 1989 hivi. So Chrisbrown wengi wanamjua kama singer, songwriter, dancer pamoja na baba wa watoto wawili so far, na ni msanii ambaye ameachia 9 studio albums so far, mixtape 9, single 58 pamoja na nyimbo 198 kama featured artist. So vile vile ameachia 13 promotional singles, yani kama madili flani hivi. So R&B, hip hop na pop ndo muziki ambao jamaa anafanya. Na ni msanii ambaye amekuwa recognized na Recording Industry Association of America, na ni the 9th best selling digital singles artist. So big up sana kwa mchizi Chrisbrown. Mwaka 2005 November 29 jamaa aliachia album yake ya kwanza itwayo Chrisbrown. Hii album ilienda namba 2 kwenye US Billboard 200 na ikawa certified double platinum, yani 2x platinum in the US, gold Australia, Canada pamoja na UK. Single ambazo zilitawala katika album hii kuna Run It ambayo alikuwa ameshirikisha Jules Santana ambayo alikuwa namba 1 kwenye chart ya mwezi. Single zingine zilikuwa kama Yo Excuse Me Miss and Say Goodbye, Give Me That aliyomshirikisha Real Wayne pamoja na Papin. Then mwaka 2007 mchizi akaachia album yake nyingine itwayo Exclusive ambayo pia ilikuwa certified 2x platinum. Singles ambazo zilikuwa zimebamba kwenye album hii ni Kiss Kiss ambao alimshirikisha T-Pain, With You pamoja na Forever. Afu top R&B singles zilikuwa Take You Down na Superhuman. Na hii album ilifanikiwa kufika kwenye top 30. Album ya tatu ilikuwa ni Graffiti ambayo ilifika kwenye top 10.